Wewe ulikuwa mtoto ya rais. Tukakupatia miaka 10. Mama yako alikuwa first lady. Akakuwa tena first lady ya mtoto yake amekuwa rais. Lakini tunataka mama yako, wewe, watoto wako muishi vile mzee Moi na mzee Kibaki waliishi wakati walistaafu. Wewe ukiendelea kupeana pesa ya maandamano, na mimi ninaongea kama waziri wa ulinzi, sababu mimi ninajua wewe na familia yako mkiendelea kupatia pesa za funding ya maandamano, wewe ukiweka silaha kinyume na sheria, kinyume na sheria, na hiyo silaha zingine uzitumie kupatia wakora kama Maina Njenga kuwa wa Kenya wakati wa demonstration. Mr. President, nataka nikwambie wewe umestaafu, so you are not above the law. Rais akiwa katika ofisi, he enjoys immunity from any prosecution. Wewe sasa ni rais amestaafu. Na wewe ulisema William Ruto hatakuwa rais. Lakini Mungu hakusema, wewe ndio ulisema. Na sasa tunajua huko chini chini unaambia watu hii serikali haitafika Disemba. Nitayangusha kutumia pesa zangu. As a minister in charge of security, Mr. President, we are telling you enjoy your retirement package vile sheria inasema. Usipofanya hivyo, hata ukilialia huko Karen, ukilia oh, mtoto yangu, mama yangu, hiyo sisi hatujali. The law will catch up with you. Na tafadhali utafute kijana anaitwa Rashid Yakub, ndio mkubwa wa licensing board hapa Kenya. Murudishe hizo silaha.